Mimi Omari Marcus Msigwa naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya Madaba kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya Madaba kwa uaminifu kwa moyo wangu wote. Mwenyezi Mungu nisaidie. Na leo tumeendelea na kikao chetu cha halmashauri na uchaguzi wa madiwani katika kamati mbalimbali. Ndugu zangu viongozi, mengi yameshaongelewa na viongozi wetu wa wilaya na viongozi wetu wa mkoa. Mimi nashindwa hata nitaongea nini, lakini naomba niwaambie, ninawashukuru sana viongozi wetu wa halmashauri katika kipindi ambacho tulikuwa tumekiendea cha uchaguzi. Naomba niseme tumefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na Chama chetu cha Mapinduzi, na tumeweza kuhitimisha uchaguzi wetu kwa salama na amani, na tukawa tumefanya uchaguzi bila kuwa na changamoto yoyote ya kiusalama. Ndugu zangu madiwani wenzangu, leo tunakwenda kuhitimisha mchakato wetu, lakini nachoweza kusema tumekabidhiwa majukumu makubwa. Majukumu haya tunakwenda kuyafanya, lakini nawaombeni sana, twende tukayafanye kwa uadilifu, twende tukayafanye kwa nidhamu, lakini twende tukayafanye katika hali ya maelewano. Imezungumzwa mengi na viongozi wetu, lakini pia waligusia habari ya migogoro mbalimbali. Naomba na mimi nisisitize kwenye eneo hilo, ikiwa kama mbunge wenu sifurahii kabisa kwenye eneo ambalo nitakuwa nafanya kazi kuona tunayo migogoro. Migogoro huwa inachelewesha maendeleo. Migogoro inafanya watu waishi kwa kununiana, na ikiwa namna hiyo hatuwezi kufanya maendeleo. Naomba na mimi nisisitize sana kwenye eneo hilo, tuende kwa viongozi wetu kupata ushauri wa maendeleo, sio kupata ushauri au kutoa mashauri ya migogoro katika maeneo yetu. Ndugu zangu, naomba pia niendelee kuwashukuru wana Madaba kwa kuendelea kuwa na utulivu katika kipindi hiki ambacho tumetoka kumaliza uchaguzi. Kama ambavyo wamesema viongozi wenzangu, kuna maeneo kulijitokeza hali ambayo hatujaizoea hapa Tanzania. Mimi naamini tutakuwa tumejifunza kwa wale ambao waliingia kufanya fujo bila kujua wanafanya nini. Naomba niendelee kusisitiza kwa ndugu zetu wananchi na viongozi kuendelea kuhubiri amani, kwa sababu wewe kwa nafasi yako au mimi kwa nafasi yangu, ninaweza kuwa ni mkulima, ninaweza kuwa ni mfanya biashara, ninaweza kuwa ni mfanya kazi, lakini bila amani hayo yote itakuwa ni kazi bure. Tanzania ilikuwa ndio sehemu ya kukimbilia watu kwenye changamoto za amani, lakini leo sisi tunataka kujipeleka kupoteza amani yetu. Naomba na mimi niwasisitize ndugu zangu kwamba tutakapokwenda kurudi kwenye maeneo yetu, kwenye kata zetu, tuende tukaendelee kuwahubiria watu wetu neno amani. Amani kupotea ni rahisi, lakini kuirejesha huwa inakuwa ni kazi ngumu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mambo mengi yameongelewa na viongozi wetu, nisije na mimi nikaongea mengi nikaharibu utamu kwa hotuba zilizotolewa na viongozi wetu.
Kwa ujumla, mimi naomba niseme nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na leo niko mbele yenu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yangu mapya ambayo pengine sijawahi kuyafanya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, leo niko mbele yenu kwa ajili ya kuanza rasmi kutekeleza majukumu mapya.